Boto ya Azimio One Kenya itogoretwo ni Raila Odinga na mutirithia wake Martha Karua egwete kiharo-ini kia mubigo kuhe na tauni ya Murang’a makanyitwo ugeni ni governor Wairia uria wenyitithanitie na mwaho uyu atogoria Azimio kuma guku county ya Murang’a makigathiria ikinya ria governor Wairia ria kunyitanira nao. Nataka kuambia Wairia sasa vile ameingia kwa team tuingie mashinani, siku sasa ni 16, tuende door to door. Wakikataa kufungua tunapitia kwa dirisha, tubembeleze hawa watu ili tarehe 9 mwezi wa 8 rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya atakuwa ni Raila Amolo. Karo wake horira kioneki kia Azimio defe augete kiria bururi uyu urafatara ti mifago na ni mutongoria ukuhota kumenyerera utongoria uri bururi-ini uyu. Wizi na uporaji wa mali ya umma ndio inakudhulumu kila siku, ndio inafanya ulale njaa, inafanya watoto wakose kasi, inafanya tukose pesa ya hospitali. Odinga kiranira ati thirikari yake ni igatigirira ni yahukia ugumania kaimana kuona uyo ni umwe wa maundu maria mathinitie bururi uyu. Shule ijengwe pale na mwalimu wako pale na alipe mshahara, vile vile hospitali ijengwe pale, daktari na nasi huko na dawa iko ndani yake, sio? Upande mwingine maji iletwe kwako, stima iletwe na kadhalika. Haya yote yafanyiki vizuri kwa sababu mingi ya pesa hiyo inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Tutaziba hizo mianya zote. No athathaurite mufango wa thirikari yake wakunyitirira na gukuria onjoriani ni ohamwe na aria mahatiririkite. Tumesema jamii yale maskini watapata msaada kila mwezi shilingi 6,000. Tuweke mpango wa wakulima maskini ambao hawana namna, mpango wa one home one cow. Mushamani ni uyo Odinga ni amukirite governor Wairia mwahoine wa Azimio One Kenya guko wakira mwige wa Murang’a gukamuhe kura tariki 9 mweri wa 8. Gerifo teraini oro TV returekwa ni Wagui wa Mwagi. Leo ni leo. Kinje inawezekana.